He has dared those planning to impeach him to table the motion if indeed they have met the impeachment threshold. Speaking in Embu, Muturi, some of those threatening to impeach him do not understand standing orders. Section of members of parliament have been threatening to impeach him after his coronation as the GEMI spokesman. Muturi, however, says he will continue serving the spokesman without fear. In Patna with us today. Lord Bishop, today is a very special day for us. Hakuna kitu kia mambo ya kuimpeach speaker. Najua hiyo ni wale watu ambao hawajasoma katibu. Taratibu za kudumu. Hakuna kitu inaitwa impeachment ya speaker. Speaker labda bunge lipitishe mswada kusema halina imani na yeye. Hiyo tu. Na ukweli kuna swali tuliweka katika sheria zetu kanuni ambazo zinatakiwa kufuatiliwa. Na ziko wazi pale. Ule ambaye atafikisha ile threshold ajaribu. Hakuna kitu. Unajua wengine tumekaa kwa katika shughuli hizi za siasa kwa miaka mingi. So watu wanakuja tu, mtu amekuja bunge miaka mbili tatu alafu anakuja kuanza kusema hati ana impeach. Sisi hiyo maana tuwezi, hata sijui ni kina nani wanasema hivyo. Now on to the game plan where the push